Mtakatifu, mtakatifu Bwana mtakatifu. Jina lako ni jina kulipitwa majina yote, na katika jina lako tumepata kimbilio Baba wa rehema. Hata leo tumekukimbilia tena Baba wa rehema kwa ajili ya ile mulo unayefaa miili yetu Bwana. Ni chakula cha kiroho na ni neno lako Bwana. Baba, endelea kuwa mwema na kutufundisha neno lako, maana ewe Roho Mtakatifu ni mwalimu bora tuliyeahidiwa na Bwana Yesu. Akasema ya kuwa sina budi kuondoka, nami nitamuomba Baba yangu, naye atawatumia msaidizi mwingine, naye atakuwa ni mfariji, atakuwa ni msaidizi kwenyu, na atakuwa ni mwalimu bora. Ewe mwalimu, endelea kutufunulia mambo yaliyojificha sirini na yote yaliyositirika kwenye Biblia, maana ni wewe ndio uweza kuyafumbua mafumbo ya Mungu. Ninatukuza jina lako, ewe utendee kazi kati yetu, maana uyawakilishi ya kwako, bali ya Kristo Yesu. Asante Baba kwa wema wako, na tunapoendelea Baba, endelea kutufunulia neno lako, neno likae ndani yetu, neno inapotoka, neno litufungue, ifungue wote wanayetufuatilia na Baba. Asante maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Na katika jina la yeye aliyefanyika kuwa ni mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu, na mtu mmoja aseme Yesu ni mwana Pasaka wa kondoo wa Mungu. Yesu ni mwana Pasaka wa kondoo wa Mungu. Amen. Amen. Bila shaka jana nilielezea jinsi ambao Yesu alifanyika kuwa mwana Pasaka wa kondoo wa Mungu. Kama unavyojua, yule mwana kondoo wa Pasaka alipoteza maisha yake, na bila shaka ikawa ni kwa badala ya nini, wale wazaliwa kwanza wa Israeli kule Misri. So Yesu naye akachukua nafasi ya huyo mwana kondoo wa Pasaka. Sasa Yesu ndio mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu auchukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini pia tuliona Yesu alifanyika kuwa mbuzi wa nini? Mbuzi wa kafara. Palikuwa na mbuzi wawili. Moja alikuwa ni mbuzi wa kafara, moja alikuwa ni mbuzi wa kuondoka ama mbuzi wa Azazel. So mbuzi wa kafara alikuwa damu yake inatolewa kafara kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli. Lakini Yesu akafanyika kuwa ndio huyo mbuzi wa kafara. Tukaona jinsi ambayo Baraba alifanyika kuwa ni mbuzi wa Azazel. Na tukaona kuwa Baraba alikuwa anaitwa Yesu Baraba, maana Pilato akasema kwa niwafungulie Yesu aitwae Kristo au Baraba. Ina maana Baraba ndiye alikuwa anaitwa nani? Yesu. So watu wa Mungu, ni vizuri sana tutaanza kuyaweka kwenye maombi. Nisema mwakani itakuwa ni mwaka yenye ubize sana, maana kama ni maombi tutakuwa tunapita na kuomba pia. Basi jana tukawa tumeendelea kwenye kitabu cha 60 kwenye Biblia, na tukawa tumeenda mpaka sura ya 4. Leo tunahitaji tuende sura ya 5. Kitabu cha 60 ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Petro aliandikia waliyetawanyika, na maana Wayahudi ambao walikimbia kutoka Yerusalemu palipotokea ile adha ya kuwa wa Kristo. Sasa akawaandikia waraka wa kwanza kama maandalizi kwa ajili ya mateso yaliyokuwa yanakaribia kuwakabili. Kama unavyojua, nikisema kuwa Nero akachoma Rumi na akawasingizia Wakristo, na wakaanza kuuawa. Wakina Paulo wakauawa, wakina Petro Nero akawaua. Petro kumbe alikuwa anasafiri na mke wake. Ndio maana Petro aliposulubishwa kichwa chini mguu juu, mke wake alipakwa lami na kuwashwa na kugeuzwa kuwa batari ya bustani wa Nero. Nero akaangamiza Wakristo wengi, lakini Petro aliwaandaa katika kule waraka wa kwanza ya kuwa ni bora kuteswa kwa ajili ya Kristo kuliko kuteswa kwa ajili ya mateso dhambi uliyetenda. Unapoteswa kwa ajili ya dhambi uliyetenda, basi hiyo haina faida kwako. Lakini ukiteswa pasipo kutenda jambo baya, inakuwa na faida. Na hebu tuende kwenye sura ya 5, nisipoteze muda mana. Nataka pia tuende kwenye sura ya 2, tuende kwenye baraka wa 2,
ambayo ina sura 5. Hebu tuende kwenye sura ya 5 waraka. Hebu tuone kuhusu wazee na vijana katika hii sura ya 5, tuone Petro anasemaje kuhusu wazee na vijana. Nilikuambia Petro alikuwa ni moja kati ya tanasara ama wale wanafunzi wa Yesu. Naye alikuwa ni msemaji mkuu wa wenzake. Yeye alikuwa na dalili za kiongozi. Na bila shaka Yesu kabla hajaondoka akamwambia ya kuwa ninakuombea utakavyo tubu ufanye nini? Uwasaidie na ndugu zako. Lakini tukaona pia Yesu akifanya nini? Yesu akimrudisha kwa kumfanya akiri ya kuwa anampenda mara tatu. Yesu akamwambia lisha kondoo wangu. So Petro akawa amechaguliwa kuwa ni kiongozi wa wanafunzi wa Yesu. Lakini uzuri wa Petro alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua wajibu wake. Ndio maana swali lilikuwa linaulizwa, wengi walikuwa wanafanya makosa lakini Petro alikuwa afanyi makosa. Na bila shaka juu ya mwamba huo kanisa ilifanywaje? Maana imeandikwa kuwa Yesu akauliza wanafunzi wake ya kuwa watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakajibu tofauti tofauti. Mmoja akasema, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni moja kati ya manabii. Yesu akamwambia na nyinyi mnasema mimi ni nani? Basi Petro akainuka na kusema kuwa wewe ni Masihi mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema kuwa nyama na damu hayakukufunulia hayo bali roho wa Bwana. Na wewe ndiwe mwamba. Wewe ndiye mwamba. Na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kwa nini mwamba? Nilikwambia Petro alikuwa anaitwa Simoni wa Yona. Alikuwa anaitwa Simoni wa Yona. Lakini Yesu akampa jina ya Petro. Petro ilikuwa ni neno la Kiyunani yenye maana ya mwamba. Lakini mara nyingi tumesikia pia akiitwa Kefa. Kefa ni neno la Kiaramu yenye maana ya mwamba. So watu wa Mungu, lugha mbili zilitumika wakati huo sana, na Yesu mara nyingi amenukuliwa kwenye Biblia akitumia Kiaramu. Petro alitumia sana Kiaramu kwa sababu Wayahudi walielewa sana Kiaramu, maana Kiaramu na Kiyahudi ni zinaendana. Bwana Yesu asifiwe. So ukisema Kefa ama ukisema Petro yote ni sawa, ama ukisema mwamba. So akasema wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. So watu wa Mungu, ilijengwaje kanisa? Siku ya Pentecostal, siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka, ambayo ilikuwa ni siku 10 baada ya Yesu kupaa juu. Yesu akakaa siku 40 baada ya kufufuka, kisha akapaa juu. Alipaa juu wapi? Alipaa juu katika mlima gani? Mlima Mzaituni, wakiwepo wanafunzi 500 wakati alikuwa na paa juu. Baada ya kupaa, kabla ya paa juu, akawaambia mamlaka yote nimefanyaje? Nimepewa ya mbinguni, duniani na kuzimu. Tayari mamlaka gani? Tayari kumbuka Yesu alivyotununua akafanyika kuwa ni Masihi. Bila shaka alivyokwenda kule kutakaza hekalu, alivishwa lile taji ya kuwa na mamlaka yote. So akawapa mamlaka. Akawapa mamlaka kuambia kuwa enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Muona sasa. Na baada ya pale akachukuliwa nini? Akachukuliwa kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa siku 10 baada ya hapo akawa amewaambia kuwa waende wakasubiri Yerusalemu mpaka wafanye nini? Wajazwe uweza, ambayo ni ujazo wa Roho Mtakatifu,
Na siku kumi baada ya hapo, ilikuwa ni siku ya hamsini, siku ya Pentecostal. Neno Pentecostal ni neno ambayo ni ya Kiunani, ambayo ni hamsini. So Pentecostal ni hamsini. Na maana ilikuwa ni siku hamsini baada ya siku Yesu aliyefufuka. Na kilichofuata ni nini? Kilichofuata ni siku hiyo wote wakashukiwa na ndimi za moto, wakasema kwa lugha mpya, ina maana wakajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya pale watu wakawa wanalalamika, mbona wao wanaongea lugha zetu? Petro akainuka juu kisha akahubiri. Alipohubiri vizuri, basi watu wakasemaje? Tufanye nini? Akasema tubuni mkabatizwe, na wakatubu na kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Watu elufu ngapi? Elufu tatu. Na maana tayari kanisa likaanza pale pale, juu ya nini? Juu ya msingi wa yule yule mwamba kusimama na kuhubiri habari njema ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Hebu tuende kwenye hiyo sura ya 5 tuone kuhusu wazee, kwa wazee na vijana. Petro anawaambia nini? Nasoma kwa jina la Yesu. Na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu. Alikuwaje mzee? Mzee, wazee, lugha mzee Kiyunani ilikuwa ni lugha iliyotumika sana kwa kiongozi. Lugha mzee ina maana nyingi kwenye Kiyunani. Hata askofu, hata mchungaji, hata kiongozi anayesimamia kanisa, ilitumika neno mzee. Umeona sasa Petro anasema naye ni mzee, ina maana naye ni kiongozi. Ehe. Mstari wa 2. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha aibu bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo. Umeona, wachunge kondoo wa Bwana inavyotakiwa. Kumbuka ya kuwa anawaandikia nani? Anawaandikia wale Wayahudi waliookoka. Siku gani? Ile siku ya Pentecostal alipohubiri. Lakini ile adha ya kuwaua Wakristo baada ya kupigwa kwa mawe Stefano na kufa, katika ile Matendo ya Mtume sura ya 7, na kisha akauawa nani? Akauawa Yakobo mwana wa Zebedayo kwa kukatwa shingo na nani? Na Herode Antipas. Baada ya hapo Petro akashikwa na kuwekwa gerezani, ya kuwa baada ya Pasaka naye atakatwa shingo. Lakini malaika akaenda akamfungua usiku. Alipotoka akaenda kwa wanafunzi wenzake, kisha asubuhi akaondoka Yerusalemu akateremkia kule Kaisarea. Na tayari wengine wote wakakimbia. Sasa anawaandikia kuwa wawe ni viongozi wema wanayechunga kundi. Na maana of course neno kundi ni kwa ajili ya wale wafuasi wa Bwana Yesu. Anawaambia wachunge vizuri, lakini sio kwa ajili ya kutaka fedha ya nini? Fedha ya aibu. Watu wa Mungu, michango na utoaji wa fedha kwa watu pasipo kuwa na misingi ya kimungu ni fedha ya aibu. Swala la mtu kutaka kuona mchungaji eti lazima iwepo hela ya kiingilio, hiyo ni fedha ya nini? Aibu. Swala la mtu kutaka kuombewa eti lazima atoe hela sijui laki ngapi ndio aombewe. Yesu amesema ya kuwa takaseni wenye ukoma, pozeni magonjwa, fufueni wafu, mmepewa bure, fanyeni nini? Toeni bure. Iweje watu waombe na fedha? Hiyo inaitwa fedha ya nini? Ya aibu. Ndio maana watu wa Mungu, kama Mungu amekupa kibali, amekupa karama ya kuombea watu, watu wa Mungu, omba. Kama mtu ameguswa na kutoa, basi kwa wakati wake. Lakini ni yeye amelazimisha umpe baraka, si ndio? Kwa sababu yule ambayo amekutumia kumwombea yule kupona, kama unahitaji fedha atakupa fedha. Ndio maana Paulo alishinda watu wengi sana. Paulo akuwa ni mzigo kwa wale aliyekuwa anawahubiria. Paulo alipinga sana swala ya mtu anayehudumia watu kuwa ni mzigo kwa watu. Kumbuko, naweza mtu akaja na matatizo lakini unamuongezea matatizo. Kuna mtu ambaye hela kwenda hospitalini hana, hela kula mlo mmoja hana,
akija kwako nataka akupe hela. Sasa kwa nini wewe ndio siwasaidie kwanza? Nasema hivyo watu wa Mungu. Hizi nyaraka zinafundisha vizuri sana jinsi ya kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana watu wengi wataki nyaraka hizi. Ukifundisha nyaraka zitakushusha. Ndio maana Petro, utaona tukianza waraka wa pili wa Petro, anasema kuwa yeye ni mtumwa na mtume wa Bwana Yesu. Eti mtumwa. Wewe mchungaji anaweza kusema yeye ni mtumwa? Lakini Yesu mwenyewe alikuwa mtumwa. Alitumwa na baba yake. Akutumikiwa bali alitumika. Ndio maana hebu nikuulize. Sasa hivi tuko hapa, nani aliye mkuu kati yangu na nyinyi? Nyinyi ndio wakubwa na nyinyi mmekaa chakulani. Mimi ndio maybe, ina maana mmekaa chakulani, mimi ndio ninawasavu. Kati ya anayesavu watu na anayesaviwa, nani mkuu? Ndio maana watu wa Mungu, injili ukifundisha kweli, basi mchungaji utakuwa mdogo, na ni mchungaji yupi anayetaka kuwa mdogo atumikie watu? Ndio maana watu wafundishi injili, injili itakushusha. Hebu twende. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana, watii wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi, lakini wapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Umeona, bila shaka watu wa Mungu hata ndani ya nyumba ya Bwana. Mzee anawezekana akawa ni kiongozi hata wazoni, anawezekana hata na kundi, anawezekana hata mtu ambaye amekuzidi kiroho. Anawezekana akawa ni mzee. Lakini yawezekana wewe ni kijana, lakini katika ulimwengu wa kiroho wewe ni mzee, umekomaa kiroho. So yawezekana unamuona mtu fulani ni mdogo kiumri, lakini kiroho ni mzee, maana amejaa na hekima ya kimungu. Lakini wewe ambayo ni mzee kimwili na kiumri, lakini ni mchanga kiroho, na uheshimu yule mdogo ambao ni mkuu kinini? Akiamua kukunyosha ama kukufundisha, basi utoe ushirikiano. Kwa sisi sasa hivi, yawezekana wewe ukawa mdogo, mimi nikawa mkubwa kiumri, lakini wewe kiroho ukawa mkubwa kuliko mimi. Sio watu wa Mungu. Hao watu wanaojinyenyekesha na kuwa na heshima kwa wale ambao ni wazee kiroho, bila shaka watu hawa Mungu anawapenda. Watu wa Mungu, lakini sasa wakati wa neno la Mungu, wakati ya maswala ya Biblia, bila shaka chukua nafasi yako. Lakini wakati ambao hatupo kwenye Biblia, mzee katika umri nafanyenge? Aheshimiwe. Bwana asifiwe. Amen. Twende. Mstari wa 7. Huku mkimtika yeye fadha zenu zote, kwa maana yeye jishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama nani ambayo atwikwe fedha zote. Watu wa Mungu, bila shaka kuna watu wengi ambao hawamtwiki Yesu fedha zao. Lakini kuna siri moja ambayo nataka nikuambie leo. Unapodumu katika kuwa na mahusiano mazuri na Yesu, unasoma neno la Mungu, na unaweka bidii ya kujua, umejua kuna kuifanyia kazi, umeisoma hujaielewa, usipuzie, tafuta mtu anayejua, muulize. Ukijua sasa, uchukue nafasi ya kuweka kwenye matumizi. Watu wa Mungu, neno la Mungu ukisoma tu ukaielewa pasipo kuiweka kwenye matendo, basi haijakamilika. Watu wa Mungu ni sasa, na watu wengi sana wanajua hawajui katiba. Hata kama akijua katiba ya nchi, lakini hajui ya kuwa yeye inamgusaje. Ndio maana watu wa Mungu, kwa nini wewe eti una kesi utafute wakili? Ni kwa sababu hujui sheria za nchi. Ungejua sheria za nchi, bila shaka ungesimama mwenyewe, ungetoa vifungu hivyo na kusimamia. Ndivyo watu wa Mungu, nasema hivi. Hata kwenye Biblia, utakapokosa kujua Biblia, sidhani kama siku zijazo matatizo madogo madogo utashindwa kusimama mwenyewe, utafuta mimi kama wakili. Utakuwa wewe ni wakili mwenyewe. Labda ni kesi iliye kubwa, hapo ndipo utajaribu kusaidiana
na wewe, lakini kila mtu na achiwe neno la Mungu. Watu wa Mungu, ukikaa vizuri na Yesu. Kwa nini mimi huwa namtwika Yesu matatizo yote? Kwa sababu simtwiki tu matatizo. Zile sifa mchungaji umeomba nimepona, hizo kwanza nasema sifa na utukufu zimwendee nani? Bwana. Mchungaji asante kwa kunisaidia, nasema hata hapo ni Bwana. Sio mimi nilia kusaidia, bali ni Bwana amekusaidia kupitia kwangu. Umeona? Mimi sifa zote na kuaga wa kwanza kumtwika Yesu. Ndio maana hizi fedha nikimpelekea anazikubali, kwa sababu wakati inatakiwa mimi nipate sifa, huwa sifa zote na mkabidhi Bwana Yesu. So mimi kama nimesha mkabidhi hizo sifa, bila shaka hata fedha. Ndio maana nikichukua magonjwa ya watu ambao ni matatizo na mpelekea, anapokea, kwa sababu hata na mazuri yote huwa namtwika. Kama wewe ukisifiwa tu unasema ah, ndio zangu Bwana, usinichezee kabisa. Mimi hizi ndio zangu Bwana. Ukishachukua hizo sifa, ukijaribu kujipendekeza na fedha zako, hachukui mtu. Zinakuwa za kwako. Tumtwike fedha zetu. Na watu wa Mungu nasema hivi. Ameendelea kusema kuwa adui shetani ananguruma kama nani? Kama simba. Hebu pata picha. Hasa huyu simba na kuwaje tena shetani na nguvu kama simba? Shetani kumbe naye anatumia nembo ya simba. Si tunajua Yesu ndio simba kabila wa Yuda. Shetani naye anatumia nyota ya mwana wa asubuhi. Yesu ni nyota ya asubuhi. Lakini shetani mwana wa nani? Mwana wa asubuhi. Kila sehemu shetani, Yesu ni Kristo, lakini kuna naye mpinga Kristo atakayeinuka. So watu wa Mungu, kila kitu inayo kitu yenyewe na kuna naye na fotokopi yake. Ndio maana uwe makini. Hata injili ya kweli. Injili ya kweli ipo na injili sio kwa ya kweli. Ni sawasawa na ngano na magugu. Zinafanana. Watu wa Mungu, anayefundisha kinyume usidhani akawa anafundisha vibaya. Anafundisha vizuri mno, lakini anaipindisha kidogo mno. Shetani alipindishaje neno la Mungu? Yesu, shetani akasema hivi. Kama ni mwana wa Mungu, basi ujitupe chini, maana yeye atawatuma malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, utajikua mguu wako kati kwenye nini? Je, hiyo ilikamilika? Haikukamilika. Lakini ungejuaje kama usingesoma katika ile Zaburi ya 90 ngapi? Na moja. Usije ukakua mguu wako katika jiwe, naye atakulinda katika njia zako zote. Hiyo kukulinda katika njia zako zote, shetani aliweka pembeni. Ambao ndio muhimu. Ina maana Bwana atakiwa akulinde katika sio eti njia chache, atakiwa kulinde katika njia zote. Mwini na kiasi na kukesha kwa kuwa mstaki wenu ibilisi kama sima ngurumae ukazunguka kutafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yeye yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyoita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Anasema ya kuwa tufanye nini? Tuwe macho na kukesha. Watu wa Mungu, bila shaka kama wale waliambiwa wawe macho, na hiyo ilikuwa ni njia ya kujiandaa na kurudi kwa Yesu. Kama kipindi kile walisema Yesu alikuwa karibu kurudi, nadhani sasa hivi Yesu anakaribia kurudi zaidi kuliko kipindi kile. Na anasema kuwa wakiwa tayari baada ya kuteswa, ina maana watapata thawabu. Watu wa Mungu, hata sisi kama ni Biblia tumepitia mwaka huu, haikuwa jambo jepesi. Bila shaka unajua, haikuwa jambo jepesi. Hata kama sasa hivi sasa tunaanza kufurahi na kuanza kuchekelea, haikuwa jambo jepesi. Lakini watu wa Mungu, jua kabisa tunachokifanya hapa, faida yake inakuja baadaye. Imetokea sasa hivi umekufa, utakufa katika Kristo. Na unapokufa katika Kristo, utakufa katika kufa kwanza.
imetokea Kristo amerudi sasa hivi, basi wewe utakuwa katika wale utakaye kwenda kufanya nini? Kumlaki. Lakini kama hayo unayojifunza utayaweka katika matumizi yako, ukaishi maisha matakatifu. Umeona jinsi nyaraka zimekazania sana utakatifu. Watu wa Mungu, acha dhambi. Acha kutukana. Acha kununa. Acha kusengenya. Acha kuonea wengine aibu. Yaani mtu wa Mungu wasamee wote. Tuishi maisha matakatifu. Hapo ndipo watu wa Mungu tutakuwa rahani mwa Bwana, na Bwana atakuwa tayari kubeba nini? Fedhea zetu zote. Uweza unaye hata milele na milele, amina. Kwa mkono wa Siloano ndugu mwaminifu kama nionavyo, nimeandikia kwa maneno machache kuona, kuonya na kushuhudia kuwa hii ndio neema kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Salimianeni kwa busu la upendo. Amani na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tunaona anamalizia waraka, anaumalizia kama baraka ama kama barua, na anamalizia kwa kutaja aliyeandika. Ina maana Petro akuandika kwa mkono wake. Aliandika alikuwa ni Silvano. Silvano huyu alikuwa ni nani? Silvano alikuwa ni Sila. Lakini Sila Sila aliyekuwa na Paulo, na baadaye yeye na Yohana Marko waliungana na Petro kuelekea katika kule kusini mwa bara la Asia ndogo ama Asia ndogo, kule ambako Paulo akwenda alikatazwa na Roho wa Kristo ya kuwa siende. Baadaye akaona mtu ndotoni akimuita Makedonia, akaenda Makedonia. Petro alienda kule na huyu Sila. Kwa nini Sila? Kumbuka ameandika hapo katika salama, akaandika Babeli. Babeli ilikuwa ni jina lingine la nini? La Rumi ama Italiano ama Itali. Ufalme wa Kirumi na utawala wake uliitwa kwa wakati wa Babeli kutokana na mateso waliokuwa wanatesa watu. So, hiyo ni lugha iliyokuwa inatumika kwa kipindi hicho. Ukisoma Biblia ya Kiingereza haijaandika Babeli. Biblia za Kiingereza utakuta zimeandika Italia. Na huyo Silas ambao hapa imeandikwa Silvano, Silvano Kiingereza ni Silvanus. Sio Silvanus kutoka kwenye neno la Kilatino. Warumi wanatumia lugha gani? Wanatumia Kilatino. So ina maana Sila Kilatino ni Silvanus ama Kiswahili ni Silwano, lakini ndio hiyo Sila. Asikupe wakati mgumu na ukasema huyu Silvano ndio nani. Ndio yule Sila, lakini imeandikwa hapo kwenye lugha ya Kilatino. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kupoteza muda, nataka niende mbele kwenye waraka wa pili wa Petro. Nilikuambia ya kuwa waraka wa pili wa Petro ni kitabu cha 61. Imeandikwa katika mwaka wa 68 kabla Petro hajauawa. Lakini tayari Petro naye aliandika waraka huo akiwa naye tayari yuko gerezani, na akishajua kabisa na yeye anakaribia kufanya nini? Anakaribia kufa. Lakini sasa aliandika kwa sababu gani? Alipokuwa kule gerezani alitambua ya kuwa paliinuka walimu wa uongo wengi sana. Hawa manabii wa uongo waliinuka. Sasa Petro akaamua kuandika waraka huo fupi kwa wale alioandikia waraka wa kwanza, lakini akiwaonya kuhusu walimu wa nini? Walimu wa uongo, maana walimu wa uongo waliibuka na kuanza kufundisha mambo ya upotevuni. Kama unavyojua kipindi hicho unostiki ulikamata duniani kweli kweli. Tuliona kwenye nyaraka zile za Paulo akiwaongelesha wa Efeso na wa Kolosai kuhusu nyaraka, kuhusu nini? Kuhusu unostiki. Unostiki nilikwambia
ilikuwa ni neno la Kiunani ambayo inasema gnosis, ambayo ni ujuzi. Yani, gnosticism, it is from the word gnosis, it is a Greek word which means knowledge. Yani, ina maana ujuzi. Sasa hivi imejaa duniani. Sasa hivi kila mchungaji anayehubiri Biblia atumii mwongozo wa Roho Mtakatifu na Biblia kutafsiri Biblia, wanatumia akili zao na elimu ambao ya kidunia, ambao hiyo ndio iliyopingwa na wakina Petro na wakina Paulo. Na watu wa Mungu, katika kuelewa Biblia, tuegemea sana Roho Mtakatifu, maana Yesu akasema, nami nitaomba Baba yangu, naye atawatumia nani? Atawatumia Roho Mtakatifu, aya atakuwa ni msaidizi wenyu, atakuwa ni mfariji wenyu, naye atakuwa ni mwalimu wenyu. So watu wa Mungu, anayetufundisha na kuyatufumbulia mambo yaliyojificha sirini ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Utapata kwenye waraka wa kwanza wa Wakorintho na sura ya pili kwa wakati wako. Utasoma, utaona jinsi ambao Paulo ameelezea kuwa Biblia imesitiriwa lakini Roho Mtakatifu anatufunulia. Bila shaka hii waraka wa pili wa Petro, somo lake kuu ilikuwa ni walimu wa uongo ambao waliinuka, inayo sura tatu. Na baada ya kuandika waraka ule, Petro alisulubishwa na yule yule Nero. Lakini cha ajabu, mimi nashangaa, Petro alipokamatwa kule Yerusalemu na kutaka kuuawa baada ya Pasaka, malaika alipomfungua na kumtoa aliyetaka kumkata kumuua Petro, umejua alijikweza na akaliwa na nini? Akaliwa na wadudu. Yaani siku moja huyo Herode Antipas akasimama, akawa amejivika nguo zake nzuri, alipotoa hotuba yake, watu wakasema, ah, hiyo sio sauti ya mwanadamu, hiyo ni sauti ya Mungu. Pale pale akaliwa pale tena changu. Watu wa Mungu, alipokufa injili ikapata kwenda. Sasa tena Nero alipomuua Petro, hiyo hiyo mwaka wa 68 na yeye aliuawa kafa. Na baada ya hapo kidogo injili ikapata kwenda. Hebu tuende moja kwa moja kwenye waraka wa pili wa Petro ili tuone Bwana atatufikisha wapi. Simoni Petro, mtume wetu. Umeona Simoni Petro, mtumwa mtume. Umeona sasa? Mchungaji hawezi kujiita kabisa kuwa yeye ni mtumwa. Hawezi kujishusha chini. Lakini hata wewe ni mtumwa wa Bwana Yesu. Sisi wote tuliookoka ni watumwa wa Bwana Yesu. Tukisema sisi ni watumwa, bila shaka tumeshamtukuza Bwana. Kuna mambo ambayo Luka akiongea wale wahitaji kutafuta jinsi ya kumtukuza Kristo. Tayari ina maana ashamtukuza moja kwa moja. Hebu nione anasema mimi ni mtumwa. Vizuri, neno hilo likae kwako. Watu watakudharauje tu wewe mtumwa? Kama kuna mtu aliyedharauliwa katika kipindi cha alikuwa ni mtumwa. Watumwa walidharauliwa sana kwa sababu walikuwa ni watu wa mwisho kabisa. Ehe, tuende. Mtumwa na mtume Yesu Kristo kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utaua kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa haya umetukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa shirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema. Umeona sasa ya kuwa lazima na wao wajitahidi. Bila shaka tunayo ahadi ya kuokolewa hapa duniani na mambo mengi. Lakini mtu wa Mungu usipokuwa na imani, imani inachangia sana kiasi kikubwa kwa mtu kufanya nini? Kupokea anachotaka kwa Mungu. Watu wengi wanashindwa kupokea wanachotakiwa kupokea kwa sababu ya kutokuwa na imani. Lakini umesikia jinsi anapoanza kwa salamu ya Kikristo, na anapowasalimia tayari anawatia moyo. Umeona sasa? Anawaambia kuwa
wameokolewa na tayari watasaidiwa hapa duniani, lakini kwanza imani yao. Watu wa Mungu, tumeona kwenye raka imani. Imani pasipo kuwa na imani hakuna kinachoenda. Nasema hivi, imani yako ikoje? Nilisema siku moja hapa, anayetaka kupima imani yake aje pale. Sijui hata kama kuna mtu alikuja. Kama alikuja, hawezi kufika watatu. Wewe imani yako ikoje? Siku zinakuja ambao nitapima imani. Mstari wa sita. Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi yenu saburi, na katika saburi yenu utaua. Na katika utaua wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujia tele, yafanya nini kuwa si wavivu wala si watu wasio na kujia. Anzia juu hapo ili uone ya kuwa hayo yanayotakiwa tufanye, he? Sura ya nne. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa shirika wa utabia ya Mungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani. Ahadi gani ambao tumekirimiwa watu wa Mungu? Mara nyingi watu wengi wamekaa katika wokovu, lakini hajui kabisa lengo mama ya wokovu wake. Hebu nikuulize, wewe lengo lako mama ya wokovu ni nini? Kurithi ufalme mbinguni? Si umesha urithi hapa? Wewe lengo lako mama la wokovu ni nini? Kuna watu ambao lengo lake mama ni apate mali, apate gari. Umeona sasa? Lakini hapa duniani kupokea ni kwa neema ya Mungu. Maana tumeambiwa kuwa umejua wewe ndio unaweza kufanya upate ama usipate. Yesu akaambia wanafunzi wake hivi ya kuwa watafute kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu, na mengine yote watafanyaje? Watazidishiwa. Lakini sasa Petro nao akamtega, akasema, Bwana, tumewacha vyote sisi tumekufuata wewe. Hebu tuambie tutapata nini, maana kila wakati unasema unakwenda kufa. Tuambie kwetu tujue chetu mapema. Akawaambia kuwa nyinyi mliacha kila kitu mkanifuata, mtapata mara 100 wapi? Hapa duniani, na katika uzima mtapata katika dunia ijayo, maisha ijayo, mtapata uzima wa milele, lakini pia na nini? Na udhia. So watu wa Mungu, kumbuka ya kuwa ameahidi ndio, lakini watu wa Mungu, huwezi ukapata pasipo kukaa vizuri na Mungu. Anayekuambia kuwa upokee kitu, unapokea kwa misingi ipi? Maana kila ahadi inayo agizo kwanza, maagizo ya kutenda, mkilisikia neno langu na kulitii, hapo ndipo nitaweka mbali magonjwa ya Misri. Mkilisikia neno langu na kulitii, hapo ndipo baraka zote hizo zitafuatana nanyi. So wewe hizo baraka unataka zikufuate, kwa pokea ubarikiwe pasipo kulisikia neno la Mungu kwa bidii na kulitii na kuliweka kwenye matumizi, utapataje? Watu wangu walioitwa kwa jina langu, wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, nami nitawasikia kutoka juu mbinguni, nitawaponya nchi yao. Hebu ona vyote vya kufanya. Hebu utaomba, utawacha njia mbaya, utatafuta uso wake. Hebu hayo yote ukitenda, ndipo atakusikia kutoka mbinguni, ataponya nchi. Ambao nchi yako inaanzia kwenye nyumba yako na familia yako na imaya yako. So watu wa Mungu, asikudanganye mtu utabarikiwa pasipo kufanya jambo lolote kwenye ufalme wa Mungu. Kila mtu anaye nafasi yake, lakini lazima uangalia kuwa utafute kwanza ufalme wa Mungu, kisha mengine yote utazidikiwa. Sema, ninatafuta kwanza ufalme wa Mungu, na mengine yote itazidishiwa. Hii ni msingi wa kufanikiwa mtu wa Mungu. Asikudanganye mtu. Mimi sitaki nikudanganye. Tukifuta ufalme wa Mungu na tukijua vizuri, tukaipata, bila shaka tutamiliki. Na sio mliki tu eti mtu mmoja, wote watamiliki. Kila mtu kwa uwezo wake na nafasi yake. Ndio maana nimesikia nikiambia watu hapa tahadhari ya kuwa zinakuja hizo change. Je, utadumu nyumbani mabwana kama unavyodumu, ama utakuwa naenda kufanya shopping? Chungo siende kufanya shopping Ulaya ukatuacha hapa. Mstari wa 5.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upendo wenu katika imani yenu tieni na wema. Na katika wema wenu katika imani yao watie na nini? Wema. Ehe. Na katika wema wenu maarifa. Katika wema nini? Maarifa, maana hekima na maarifa ni silaha bora kuliko maombi. Na anayehitaji hekima na aombe kutoka kwa nani? Ehe, na katika hekima ni nini? Na katika maarifa yenu kiasi. Ehe. Umeona kila kitu na kiasi chake. Watu wa Mungu hata chakula kila sana. Umesikia hata walafi watafanya nini? Hawatarithi ufalme wa Mungu. Kila kitu na kiasi chake. Hata kuongea na kiasi, usiongee too much. Ehe. Na katika kiasi? Na katika kiasi chenu saburi. Ehe. Na katika saburi. Saburi ndio kama kuimba na kusifu, ehe. Na katika saburi yenu utaua. Utaua ndio ile utakatifu ambayo ninasema ya kuwa Petro alihubiri utakatifu. Katika sura zote amehubiri utakatifu. Paulo akahubiri utakatifu. Yakobo akahubiri utakatifu. Yesu alihubiri utakatifu. Na sisi wanaagizo kuu tunahubiri nini? Utakatifu ndio utaua. Na katika utaua wenu upendano wa ndugu na je, upendano huko katikati yetu. Upendano wa ndugu, alafu katika upendano wa ndugu upendo ambao upendo ndio ile sheria ama amri ambayo Yesu alifanya nini? Alituachia. Je, unao upendo? Ehe. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele yawafanye ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vivyo mbali, amesahau kule kutakaswa. Wasiokuwa na hayo ina maana hana neno la Mungu. Asiyekuwa na neno la Mungu hawezi akaona mbali. Hiyo ni vitu kuanza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho. Umeona tunaanza kuona 2017 lakini tunaanza kuiona kiroho. Lakini ukiwa nayo ina maana nayo neno la Mungu. Ukiwa neno la Mungu, watu wa Mungu, neno la Mungu litakuwa ni nuru itakaye kuangazia uendako. Umejua mtu ambaye anakaa vizuri na Mungu, kama kuna tatizo kule unakoelekea utaambiwa. Na Mungu ni mwema sana, sema Mungu anaongea lugha nyingi. Yawezekana akakwambia ndotoni, yawezekana akaongea na mazingira, yawezekana ukasikia uzito ukasema mimi nimekata safari hiyo. Baadaye unasikia ile gari iliyotaka kusafiri nayo imepata ajali imeua watu wote. So kuna lugha nyingi Mungu anaongea. Ndio maana watu wa Mungu, hayo yote ukiwa nayo, bila shaka utakuwa na macho ya kuona mbali. Na mtu ambaye amekaa katika Kristo, mambo mengi yanayokuja Bwana atakuonyesha. Nitakufundisha siku moja jinsi ya kujua mambo yanayokuja na kujua sauti ya Mungu. Watu wengi hawajui sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuto kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, japokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika atawakumbusha siku zote wapi wakati anataka kufa. Bila shaka ina maana maandiko hayo anayeandika, ina maana kupitia maandiko hayo, ina maana watakapokuwa na kusoma itakuwa inafanya nini? Inawakumbusha. Ehe. Mstari wa 13. Nami naona ni haki maadamu nipo mimi katika maskani hii kuamsha. Alikuwa katika maskani gani? Maana nipo katika maskani hii. Alikuwa tayari amefungwa kule Rumi. Ndiyo maskani aliyekuwepo. Na tayari alijua kabisa ya kuwa hawezi kuishi muda mrefu tena. Alijua tayari ile kifo ambao Yesu alifanya nini. Alikuwa ameshamwambia kuwa kifo chako itakuwa hivi na hivi. Alimwambia Yesu, alimwambia wapi kifo chake? Yohana sura 21 na mstari wa 18, 19 mpaka 20. Yesu pale baada ya Petro kumrudi Bwana, kumrudi kwa Bwana, kumfanya amkiri mara tatu. Hebu mtu mmoja atusomee haraka haraka Yohana 10:21 anzia mstari wa 15. Usome haraka haraka ili tuone.
Tuone Petro alishaambiwa kifo atakaye kufa na Bwana Yesu. Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 15. Eh. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Umesikia anaitwa kwa jina gani? Anaitwa kwa jina lake la asili, maana kama ni mwamba, mwamba ulishapasuka pasuka. Anaitwa kwa asili ya jina lake, maana Yesu ilibidi arudi kwenye mwanzo. Hapo Yesu ina maana anamtengeneza Petro tena upya. Anaitwa kwa jina la asili yake, Simoni mwana wa Yohana. Ama Yohana, yote sawa. Ehe. Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo wangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda." Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote. Wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Mara ngapi? Ndio maana kwa nini alikiri mara tatu anampenda Yesu? Maana Yesu alimwambia kuwa jogoo hata wika mara mbili kabla hajanikana mara ngapi? Mara tatu. Na maana Petro alimkana Yesu mara tatu. Ndio maana ilibidi akiri mara tatu ya kuwa anampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ehe. Akasema, "Amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunza mwenyewe na kwenda utakapo. Lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usipotaka." Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha, umeona, ina maana mauti ambao Petro atamtukuza Mungu, ina maana atanyosha mkono wake na atafanyaje? Atafungwa. Tayari hiyo imebeba kifo cha nani? Atakufa kifo cha kufanya nini? Lakini kwa nini Petro alikufa hiyo kifo? Petro alikiri kuwa hata kama ni gerezani, niko tayari kwenda nawe. Hata kama ni kufa na watu wa Mungu, kama Petro asingemkana Yesu mara tatu, Petro alikuwa anakufa pamoja na Yesu, alikuwa anasulubishwa pamoja na Yesu. Maana sasa alikiri niko tayari kufa pamoja na Kristo. Ndio maana ile kukana, lakini baada alikana imekuwa kwa muda tu. Ndio maana baadaye kifo chake alitaka kusulubishwa kama Yesu, na hatimaye akasema asisulubishwe kama Yesu, akasema yeye asulubishwe kichwa chini mguu nini juu, maana hakufaa kusulubishwa kama Yesu. Na kaka yake Andrea alisulubishwa katika msalaba iliyokuwa hivi, cross hivi. Tuwata Mungu, hiyo ni gharama ambayo tulilipiwa. Mstari wa 14. "Nikijua kwamba kule kuwekea mbali maskani yangu kwaje upesi kama Bwana wetu Kristo alivyonionyesha." Umeona kama Bwana Yesu alifanya nini? Alivyomuonyesha inakuja haraka. Tayari ameshaona hapo kinachobaki ni nini? Hakuna. Tayari anachungulia kabisa kuuawa. Mstari wa 15. "Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo, maana hatukufuata hadithi zotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti inayotoka katika utukufu mkuu, 'Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.' Na sauti hiyo sisi tulisikia kutoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lilo imara zaidi ambalo mliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza." Umeona? Akawaambia ya kuwa wao walikuwa ni mashahidi ya mambo yaliyefanya nini? Yaliyetokea, maneno ya utukufu. Kama unavyojua, Petro alikuwa moja kati ya wale watatu ambao Yesu alienda nao kila mahali. Yesu akapanda mlimani nao kwenda kuomba. Mavazi yake akabadilika, akawa katika utukufu. Na kilichofuata nini? Sauti katoka juu, ndio hii ananukuu ya kuwa, "Huyu ni mwanangu pendwa, pendwa msikii." So bila shaka akasema kuwa
hata unabii, unabii gani? Watu wa Mungu, ukisoma Agano la Kale, tutaziona kuna nabii, unabii zaidi ya 300 kuhusu kuzaliwa, kukua na kuteswa kwa Yesu Kristo. Zaidi ya 300. Ina maana hizo akasema kabisa, hizo sio hadithi tu zilizotungwa, bali hizo ni udhibitisho ya haki ya kuwa Yesu alikuwa ni Kristo. Watu wa Mungu, Wayahudi wanakuwa bishi tu kupinga kwa Yesu ni Kristo, lakini manabii walitabiri wengi kuhusu Yesu. Kila nabii mkuu Israeli alitabiri. Na kama ni vitabu na kusoma, wale watu walikuwa nafundishwa sana. Ndio maana watu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama unajua ukweli alafu nakataa. Na hakuna kitu kibaya kama unaamini kama unajua lakini unajua kabisa ujui. Inayofanyika kwenye Biblia ndio hivyo. Mwingine anajua kabisa kuwa Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni mponyaji. Huko anasema Yesu sio Mungu, lakini wakiumwa vichwa wanaleta vichwa vyao tunabandika mkono wa waponi. Huko kuna unafiki mkubwa ati Yesu sio Mungu. Sio sio Mungu, lakini wakizao tunawaombea wanapona watoto wao. Yesu sio Mungu huko kwenye majumba hayo, lakini hapa wanakuja. Ndio wana watu wa Mungu, nasema hivi. Don't assume that you don't know when you know. And don't assume that you know. That you don't know when you know and you know when you don't know. Watu wa Mungu, tusimamie ukweli. Hii ni saa ya Bwana. Mimi nataka nifundishe ukweli. Imetokea sasa hivi nimemaliza safari yangu hapa muda wote. Mimi nisimame mbele ya Bwana, niwe na uhakika wa kuirithi hiyo uzima wa milele. Angalau nife katika Kristo, ama Yesu amerudi niende kumlaki. Maana hukumu inaanzia wapi? Kanisani. Yesu akirudi hukumu itakuwa ni watakatifu, kwa sababu kipimo chako hakijafika juu, unabaki je hujahukumiwa hapo? Hukumu ya pili ni ya wale ambao walikufa katika dhambi. Lakini Petro akasema kwenye waraka wa kwanza kwa hukumu inaanzia wapi? Yesu anaporudi hukumu itaanzia pamana. Kama matendo yako yakawa vizuri, kumbuka ya kwanza kinakuwa kanisa, hakuna atakayesimama na kuhubiri mbele yako tena. Biblia itakosa maana yake tena. Huwezi kusoma Biblia maana wakati wa Biblia itakuwa imeshafanya. Hata Biblia na wakati wake. Na nyota asubuhi kuzuka mioni mwenu, mstari wa 20. Mkijua neno hili kwanza ya kwamba kuna unabii katika maandiko patao kufasiliwa kama pendazo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bila shaka, kumbuka anadhibitisha kuwa unabii zilizotabiri ama zilizotoa unabii kuhusu kuja kwa Kristo na kuzaliwa kwake, hizo unabii hazikuwa ni mawazo ya wanadamu, bali waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni udhibitisho kwa watu ya kuwa Kristo ndiye aliyekuwa Bwana. Na wao waliona nini? Waliona mambo hayo. Anawaambia kuwa sio hadithi. Kuna watu hapa ambao hawakumuona Kristo, lakini anawaambia kuwa sio hadithi. Tayari hapo, hiyo ni karibu miaka mingapi? Ni karibu miaka 30 na ngapi? Na 8 baada ya kifo cha Kristo. Kuna wengine ambao walizaliwa baada ya kufa kwa Kristo. Anawaambia sio hadithi zinazo hivi, bali ina uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye naye kuambia sio hadithi. Roho na kweli. Twende kwenye sura ya pili. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyonunua, wakijiletea uharibifu sio kawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa ambao umeona ama sasa hivi. Umeona kama sasa hivi anaposema ya kuwa wakati huo alitoka, ina maana hata wakati wa Agano la Kale ambao kipindi cha Musa na wengine walitokea manabii wa uongo,
na wakati wao anawaambia kuwa na wakati wao pia watatokea manabii wa nini? Wa uongo, lakini anasema wengi watatumia ufisadi, ina maana watatengeneza maneno mazuri. Njoo nikufanyie unabii upate fedha. Unabii gani unanifanyia nipate fedha? Njoo nikufanyie unabii. Mimi ndio nifundishe neno nifanyie unabii. Mimi mwenyewe nabii, maana Yesu kama ni nabii, basi wote wote wamefanyika kuwa manabii. Kama yeye ni kwani, sisi wote ni makwani, ndio maana kila mmoja sasa hivi anaweza kwenda mbele za Bwana. Kwenye agano la kale ni kwani peke yake aliweza kwenda kupatanisha watu dhambi zao mbele za Bwana. Kama ni mfalme, mimi ni mfalme pamoja naye. Kama ni hakimu, mimi ni hakimu pamoja naye. So watu wa Mungu, ni faida gani mtu akutabirie matatizo yako alafu yanakwepo hapo hapo anabaki? Mimi wote waliotabiriwa matatizo yao wamekuja hapa kwangu, nimewaambia wamepona. Lakini wametabiriwa matatizo yao, wametoa fedha, hakuna uponyaji uliotokea. Watu wa Mungu, hizi sifa zisizokuwa na maana tuache. Eti mtu anakuja anakwambia bwana, na yeye bwana mtu. Unajua bwana wewe umevaa nguo, anakutambukia, tajia mpaka nguo ya ndani uliyevaa inafananaje. Lakini sasa mimi naumwa. Nataka nipone. Kunitajia mambo yanayonihusu mimi pasipo mimi kupona, haiwezi kunipeleka popote. Si bora ungenifundisha hata neno la Mungu. Nipate kujua ukweli na huo ukweli niweke huru. Mwanatumia lugha nzuri sana kutoa hela kwa watu. Biblia imeandika, lakini wajinga ndio wafanyao nini? Na atatakaje ujue Biblia? Ukijua Biblia hata matoleo huwezi kutoa, utajua utoe wapi? Tujiadhari sana. Kuna wakati mwingine tunatoa fedha zetu tukajipatanisha na kuzini. Kuna wengi walienda kuombea wakatoa fedha zao, hatimaye fedha ikaanza kupotea katika mikono yao. Lakini hizi ndio zile sadaka za aibu ama pato la aibu. Ukijua Biblia utajua anayeongea ukweli. Mimi mtu akiongea dakika tano nishajua. Lakini sasa simcrash wala simtukani, nakaa nayasikiliza, alafu napambanua, naona jinsi ambayo kweli Mungu amenitendea mema. Mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa bali waliotupa shimoni, akawatia katika mfungo vya giza walinde hata ije hukumu, wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale bali alimuifake Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa wamche Mungu baada ya haya, akamwokoa Lutu na mwenye haki aliyezunisha sana na mwenendo ufisadi wa hao waharibifu. Baada mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu. Umeona? Ameanza kuongea kuhusu hao walimu wa uongo, lakini anaanza kusema kuwa hao walimu wa uongo wasipoacha uongo wao, basi hukumu yao imeshakaribia. Bwana atawahukumu, maana anawaambia kuwa kama malaika wale waliowacha enzi zao wakadanganywa na Lucifer, wale theluthi moja waliyemfuata, kama aliwatoa binguni akawatupa kule pande za mwisho za dunia. Na andiko hilo tutaiona kwenye kitabu cha Yuda, pia ameongea sana Yuda sura mstari wa kwanza sura ya 6. Anawaambia kuwa hata wakati wa Nuhu, wote walihubiriwa na Nuhu katika mwaka 100 na ngapi? Na 20. Ndio maana Mungu alisema hivi, akasema moyo wangu hautashindana na moyo wa mwanadamu tena, maana mwanadamu huwaza mabaya tangu mwanzo, na kuanzia sasa miaka ya mwanadamu itakuwa 120. Ina maana kwa kipindi cha Nuhu waliambiwa miaka 120, na maana ukitubu kikaa vizuri miaka itaendelea, vinginevyo ukikataa kusikia neno la Mungu, basi miaka 120 maisha na katika pale. Lakini ukienda juu pale kwenye sura ya 5 kitabu cha Mwanzo, utashangaa kuona kuwa Metusela anaishi miaka 969. Yaredi 960 ngapi? Eh? 60 ngapi? 62.
Hebu pata picha. Ukishuka chini, Bwana anasema itakuwa 120. Watu wa Mungu, sio eti Nuhu alikuwa anajenga safina huko amenuna amenyamaza kimya. Alikuwa anawaambia jameni badilikeni maana vinginevyo gharika inakuja, Mungu atawaangamiza. Walikataa. Na hatimaye Nuhu na watu saba akaja kwenye swala la Lutu. Lutu mpaka mke wake wameshawashikwa mikono na kutolewa kwenye mji ule. Mwanamke mbona siangalie nyuma? Ameambia usiangalie nyuma. Jiadhari na kuangalia nyuma, maana kutazama nyuma ni mtego wa shetani. Watu wa Mungu usitazame nyuma. Tulishatoka kule Misri. Tulishatoka Sodoma na Gomora. Lutu mwenye haki na wabinti zake wakaondoka. Lakini mke aliyegeuka na kutazama nyuma, aligeuka na kuwa nguzo ya chumvi. Kuna watu ambao wamegeuka na kutazama mambo ya dunia na tayari wamekuwa nguzo ya chumvi. Je, wewe sio nguzo ya chumvi? Nguzo ya chumvi inaweza kufanya nini? Haina faida. Nitakuja kuomba siku moja nione kama ukigeuka na kuangalia nyuma ukawa nguzo ya chumvi. Yawezekana afya yako nguzo ya chumvi. Yawezekana mapato yako nguzo ya chumvi. Yawezekana tuwa zako nguzo ya chumvi. Maana je, aligeuka, aliambiwa sitazame nini? Hata kila Mungu anasema tusitazame nyuma. Nyuma kule ni Misri tulikotoka. Kwenye dhambi ni dhambi, ona dhambi kutazama nyuma ni nini? Kutenda dhambi ni kutazama nyuma. Mungu anawahakikishia watu hao kupitia kinywa cha Petro ya kuwa watendao mabaya hao walimu wa uongo. Kama Mungu akufumba macho kwa ajili ya waliotenda mabaya, hata wao Mungu hatawahukumu. Nasema hata wewe. Hukumu itakuwepo. Injili pasipo kutaja hukumu na kutaja moto wa jehanamu, bila shaka hiyo sio injili. Hukumu itakuwepo. Ishi maisha matakatifu upate kurithi uzima wa milele. Usifurahie maisha duniani baadaye ukaje ukabaki. Mke wa Lutu alikumbuka zile donuts za Sodoma na Gomora. Zile chipsi, yawezekana zilikuwa chipsi sio ndogo ndogo kama hizi. Yawezekana zilikuwa chipsi mbonge ya chipsi. Akawaza kwa jameni naacha mji huu hivi. Usitazame nyuma. Usirudi kutenda dhambi. Usije ukawa kama kitimoto. Anayegeuka unamuogesha vizuri, anageuka anajigaga kwenye matope. Usiwe kama mbwa ambayo ametapika anarudia matapishi. Ndiyo yako iwe ndiyo, hapana yako iwe hapana. Usiwe saki nataka. Mstari wa 10. Na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka, wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiatukana matukufu, japokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Lakini hao kama wanyama sio na akili ambao walizaliwa. Umeona, hebu pata picha kuwa malaika waliokuwa wakuu kuliko wanadamu hawapeleki mashtaka mabaya juu yao. Umeona, kama malaika hawapeleki mashtaka mabaya, ina maana ndio ile andiko kwenye kitabu cha Luka 15:32 ya kuwa mwenye dhambi mmoja anapookoka panatokea shamra shamra na shangwe wapi? Mbinguni. Kumbe malaika hawa wapeleki mambo mabaya. Watu wa Mungu, naomba kabisa umheshimu sana mwanadamu anayekuwa karibu na wewe. Ukimuona, muone utukufu wa Mungu. Tusione ndugu zetu kama maadui, tuwaone ndugu zetu kama tunapomuona Mungu. Na kama kuna ndugu yetu hajakaa vizuri, watu wa Mungu tumuombee. Tusifurahi kama ndugu yetu anapotea, maana itatufaidi nini kama tukiingia mbinguni yeye akaenda motoni? Yawezekana damu yake ikawa juu yetu. Sisi tuliyefahamu kweli tusimame na kuombea wengine. Watu wa Mungu, kama malaika wanaheshimu wanadamu, wanaheshimu mpaka walimu wa uongo. Tuwaheshimu na tuwaombe. Tuwakanye. Of course neno la Mungu lafaa kwa kufundisha, kwa maonyo na kuadabisha. Huku tunawaombea, huku tunawakanya. Huku tunawaombea,
huku tunawafundisha, huku tunawaombea, huku tunawadhabisha kwa neno na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupotezwa kikufuru katika mambo usiyojua watangamizwa katika maangamizo yao. Mstari wa 17. Wakipatikana na madhara ambao ni ujinga wa ukarimu wao wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajao uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi. Umeona kinachofanyika watu wa Mungu, kuna kitu ambacho nahitaji kuelewa hapo. Petro anasema, Petro umejua ni mtu aliyejaa maarifa sana. Watu wa Mungu kwa sasa hivi sio kama agano la kale. Agano la kale mtu alikuwa akifanya dhambi hapo tap, Mungu anakukatilia mbali. Lakini sasa hivi Mungu ameweka neema. Ina maana anakupa nafasi ya kutubu. Ndio maana hata wale wabaya wako ambao wao wanataka wafe, Mungu anazidi kuwapa maisha marefu ili wafanye nini? Watubu. Lakini kumbuka hukumu inakuja mwisho, hukumu gani? Katika ile miaka 1000 baada ya kutawala pamoja na Kristo hapa duniani, Yesu atakaa kwenye kiti jeupe. Naye atahukumu. Watu wa Mungu, Mungu anataka watu wote wapate nini? Wapate nafasi ya kutubu. Ndio maana watu wa Mungu tugeuke, tuache kuhubiri injili ya mataputapu, injili ya kufyeka na kuangamiza watu. Watu wa Mungu, sasa hivi Mungu amejaa rehema. Fanyo fanyalo. Ndio maana unaweza kumnyoshia mlevi kidole, mlevi anapotaka kukufa akaokoka pale, anakwenda aendi. Ni tofauti na agano la kale ambao ukitenda kosa unakufa hapo. Sheria ilifanya hivyo. Lakini sasa hivi tunaishi kwenye enzi ya neema. Na neema ambayo ni mapenzi ya Mungu isiyependa kuona hata mtu mmoja akipotea, bali wote wakifikia toba ya kweli. Nasi lazima tuungane na mapenzi ya nani? Mungu Baba. Hii swala la kunyonga wachawi iko wapi? Eti mtu amekutendea mabaya kidogo, hata mchungaji mwenzako katika jina la Yesu na mnyonga kwa jina la wewe. Mkono unavunjia kwenye madhabahu. Halafu huko kwenye madhabahu ya Bwana, huku naenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anawapa watu nafasi ya pili, maana yeye nafasi ya pili. Ndio maana Mungu anafanya wachawi waishi miaka mingi waokoke. Wakikataa kuokoka, basi hukumu yao inakuja, lakini kwa wakati wake, sio sasa hivi. Wala hukumu ya mwanadamu haitendi haki mbele za Bwana. Mungu atazami tu mabaya aliyetenda mtu, anatazama hata jambo moja jema tu aliyetenda mtu. Ndio maana imeandikwa kwenye nyaraka kuwa akitenda mema mtu fanya nini? Mshukuru, msifu. Lazima tujue kabisa ya kuwa kwa sasa hivi, ndio maana na watu wanaacha mabaya wanaendelea kuishi, kwa sababu Mungu furaha yake anatumia mpango. Mungu ni Mungu wa mpango. Ndio maana wewe fanya fanyalo ufe kwenye dhambi. Ukifa kwenye dhambi, mpango wa Mungu unasema ya kuwa katika ule ufufuo kwanza, Yesu atakapokuja kunyakua kanisa lake, hutafufuka. Tayari utafufuka kwenye ufufuo wa pili, na wewe utasimama katika ile hukumu ya ngapi? Ya pili. Na wakati huo moto wa jehanamu utakuwa umeshashushwa pale. Unahukumiwa, unakaa mbele ya hukumu, unadhibitishwa kuwa kweli unastahili, unatupa kwenye moto. Wewe imba kanisani, piga domo kanisani, Yesu amerudi kufumba na kufungua usipokwenda, hukumu ija kupitia, lakini kwa wakati wake. Ndio maana sasa hivi acha mchungaji anayehubiri huku anapiga na glasi, mwache apige glasi yake. Mbele ya safari tafanya nini? Somo itaeleweka. Anayefundisha madhabahuni huku akichukua wake za watu na mabinti, na yeye mwache tu. Maana imeandikwa ya kuwa anayetenda dhambi na azidi kufanya nini? Kutenda dhambi. Na mtu anayetenda dhambi, inatokea neema ya kukufanya utende dhambi zaidi. Anayetenda mema, inatokea neema ya wewe kufanya mema zaidi. Kama unataka kwa Mungu unaenda mbali, kuna neema ambayo inakupeleka mbali zaidi. Kama unamkaribia Mungu, kuna neema inayokufanya ukaribie Mungu zaidi. Ndio maana nasema hivyo, watu wa Mungu.
Hii ni injili ipo katika Biblia na hii ni injili ya karne ya kwanza ambayo wanaagizo kuu. Tumerudi kwenye karne ya kwanza tukalibeba ile injili tumeileta kwenye karne ya 21. Ndio maana watu hawa mafundisho yao yamefarakana na mafundisho ya mataifa mengine. Wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani wana wa laana, mstari wa 15. Wakiacha njia iliyonyoka akapotea wakifuatia njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira udhalimu. Lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe punda asiyeweza kusema akinena kwa sauti ya kibinadamu aliuzia wazimu wa nabii yule. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na kufanya kwao wausu wa giza ni akiba waliowekewa. Maana akinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi wa adaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaonena katika udanganyifu wakiwaahidia uhuru nao wenyewe ni watumwa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu wa mtumwa mtu yule. Umeona sasa watu wa Mungu, anataja kuhusu Balaam. Balaam alikuwa ni nabii, akuwa nabii wa uongo. Alikuwa nabii wa Mungu aliye hai. Lakini kwa tamaa zake akakubali ofa. Akaletea ofa mara ya kwanza akasema siwezi kwenda kumlani Yakobo. Lakini Balaki alipoileta ofa nzuri zaidi, akatuma na ujumbe mzito. Akasema hebu subirini kwanza nimuulize Mungu tena nione kama Mungu atakubali, maana ofa imekuwa nono. Jihadhari sana usije kaletea ofa kubwa mtakatifu wa Bwana. Balaam alipoona ofa kubwa zaidi, udendo kaanza kumtoka. Alipoenda tayari akashindwa hata kuelewa sauti ya Mungu, maana kama Mungu alimjibu mara ya kwanza kwa usiende, ilikuwaje alipoenda mara ya pili Mungu akamjibu? Ina maana alitoka kwenye mstari tayari, akatoka kwenye ule frequency ya kusikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya shetani. Ndio maana punda alikuwa na akili na hata kuweza kusema kama mwanadamu kumuonya nani nabii, lakini bado akasema niende, hebu niletee ng'ombe saba, hatengenezee madhabahu saba na ng'ombe saba. Tayari punda ameshaongea, Balaam kashaona malaika amebeba upanga. Ndio maana ukishaanza kukengeuka, huwezi ukageuka hata kama ukipigiwa pilimbi. Hata kama ukipigiwa nini tarumbata, huwezi kugeuka. Balaam akaona punda anasema naye. Kisha akafunguliwa macho, akamuona na malaika. Lakini bado Balaam hakuenda kutaka kulaani Israeli. Ofa, tamaa. Tamaa ni mbaya watu wa Mungu. Tamaa ya fedha na ofa hizi mbaya. Ndiyo zinazotokea watu puani, wa maaskofu, wachungaji, wakubwa wa dini, pamoja na washirika. Watu wa Mungu nasema jihadhari sana. Kila kinachokuja kwenye njia zako, muombe Mungu. Sio kila fedha unayopewa unapokea. Mengine yatakutokea kwenye macho wewe. Chukua kitu ambacho hata wewe mwenyewe unasikia amani moyoni mwako, lakini moyo unakataa. Lakini bwana fedha bwana, moyo ukikataa usichukue. Moyo ni mtu wa ndani. Lakini moyo wangu likataa bwana, lakini moyo wangu likataa. Kama ulikataa mbona ulichukua? Basi ulikuwa nini? Ulikuwa kichwa ngumu. Umeambiwa linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo unapokaa nini? Chemichemi cha uzima ni neno la Mungu. Mstari wa 20. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama akinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Umeona sasa? Hiyo ndiyo Yesu alivyosema kwa pepo alimtokapo mtu. Uenda na kuzunguka pate pasipo kuwa na maji. Akikosa uamua kurudi na kuchungulia nyumba yake. Kisha akiona imefagiliwa, aleta wengine saba kuliko yeye, na hali ya mtu inakuwa mbaya. Umeona? Anasema Petro ya kuwa wakikamatwa watu hao ambao walishajua ukweli na wakaacha mabaya, hali yao inakuwa tari mno. Ndio maana watu wamekujia tari.
Shetani ni yule adui angurumaye kama simba, akitafuta mtu moja apate kufanya nini? Mstari wa 21. Maana ingekuwa heli kwao kama singelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini nimetukia kwao sawa sana ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyoosha amerudi kugagaa matopeni. Sasa? Sasa? Umeona sasa watu wa Mungu? Unapokwenda kufanya dhambi, umejua hapo mtumwa na mtume wa Bwana Yesu ametumia mambo ya ulimwengu wa kawaida kuelezea mambo ya rohoni. Yawezekana wewe bado unasengenya. Ukisengenya ulishaacha, umerudia matapishi. Umekataa kusamehe mtu, umejigagaa kwenye matope kama kitimoto. Umekuwa na tamaa. Watu wa Mungu, usiwe mtu ukiona mtu amevaa vizuri bwana udende na kutoka. Nguo yenyewe itampendeza. Itampendezaje? Mungu mimpendeza. Mimi ningetinga mtoto wa mtu. Acha kabisa. Yaani wewe ndio utinge, ni wewe tu ndio utinge kwa sababu wewe tu ndio unatakiwa kutinga. Wengine wasitinge. Jifunze kuambia watu, umependeza bwana, jina la Bwana libarikiwe. Bwana. Umeona? Fly ni naona fly. Mtu amevaa vizuri umenuna. Sina nunuliwa, nunua ufae. Tamaa mbaya. Utajaribiwa kwa tamaa. Tamaa itakupeleka pabaya. Kuna tamaa hata kutenda dhambi. Kuna watu wa Mungu, usione mtu anavaa vizuri. Usione mtu anabadilisha nguo kila siku. Usione mtu anabadilisha magari kila siku. Usione mtu anaishi kama anaishi mbinguni. Watu wa Mungu, mpaka ujue anayo neema gani ya kupata hela anayepata. Usisikie mtu ana roast kila siku chwi chwi. Mtu mwingine anaweza akarusha roho tu. Kumbe ana roast maji tu. Unasema na mimi pajama kila siku. Na watoto leta nyama kila siku. Mimi yawezekana akachukua sufuria iliyopikwa nyama juzi. Hajaiosha tu. Ili tu aweke harufu ile yangalisikike, alafu anaweka na maji chwa. Chwi. Wewe unateseka mtoto wa mtu anaweza kula nyama kila siku. Unashindana. Watu wasanii mjini hapa. Acha mtu kama anakula kila siku wale. Unaweza kuona mtu anakula kuku. Lakini mwenzako anaenda pale kituo cha mabasi. Vibudu ambao vimekufa kwenye basi. Bila kaziokota. Anasema nipe nakula kuku 500 bwana. Nikusanye zote hizo. 500. Mwenzako anakula kuku kila siku. Usione mtu anakula kuku kila siku na leo ukasema kuku. Je, ni kuku kweli yao? Mimi wasibebwi na mambo yanayohusu mtu mwingine. Mimi huwa napumua kutokana na pua langu jinsi ilivyo. Mwingine ana pua kubwa. Kama la kwako dogo na wewe katika udogo wake pumua. Kwani watu wa Mungu, kuna mtu mwingine anakula kuku kila siku. Yeye ananunua nini? Ananunua ukwato tu na utumbo ime. Ama ananunua pichwa. Kuku si ukwato na kichwa. Usisikie mtu anarosa ingine. Mtoto wa mtu ameshatoa kazini anachukua zake anakuja. Anaidanganya na nyanya, anaidanganya na kachumbari, anaganya na kile kitu alipo kisiacho. Kuku. Ile harufu ya kuku kabisa, lakini je? Kuku. Ama mfano wa kuku. Watu wa Mungu, acha kabisa. Usione mwingine anabadilisha anabadilisha nguo, mwingine anaweza kaa anatoka na nguo za ndugu zake. Ha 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 ha!
Lakini wa mama ndio anakuja kuomba hebu naomba nguo yako ina mimi angalau nitoke nao mchicha. Hii nionekane na mimi. Hebu tuende kwenye sura ya 3 tuone siku ya Bwana. Hii siku ya Bwana ni siku gani ya Bwana? Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi, katika zote mbili ninaziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhiaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Umeona ndio haya sasa hivi. Waliokuwa tayari kwenye kula. Siku za mwisho ni siku za hatari watu wa Mungu. Kama tulivyoona kwenye kitabu cha Timotheo, ni siku za hatari, watu wanajipenda. Watakuja na mbwembwe zote. Kila kitu na kiasi chake. Hata kula na kiasi chake. Hata kuimba na kiasi chake. Hata kelele na kiasi chake. Kila kitu kikizidi, hata sukari kizidi kwenye chai watu wa Mungu, sio nzuri. Hata chumvi ukizidisha kwenye chakula je? Mafuta je? Maji je? Moto je? Kama ni nyama haijawa uji. Mstari wa 4. Na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana ufumba macho yao sione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Umeona sasa? Hapo kuna watu waliokuwa nasema kila siku anakuja na kuja Bwana anakuja wapi? Mbona tangu baba zetu walale? Mbona tuone mabadiliko? Lakini naambia kwa dunia iliharibika. Ile dunia iliharibika ya kwanza. Iliharibika kwa maji. Hii dunia sio ile ya kwanza ambayo ilifanywaje? Iliumbwa. Maana maji iliangamiza kila. Lakini anawahakikishia kuwa siku ya Bwana inakaribia. Kama enzi hizo watu walianza kuuliza kurudi kwa Yesu, sasa hivi nadhani anakaribia kuliko jinsi ilivyokuwa kipindi kile. Kila mtu na awe tayari. Siku wala saa Yesu mwenyewe haijui, anayejua ni Baba. Ndio maana mteule uwe macho. Sio ati mpaka asubuhi usilale. Yaani uchukue tahadhari. Ishi maisha matakatifu. Mstari wa 6. Kwa hayo dunia ile wakati ule iligalikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasio mcha Mungu. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Maana sasa anasema ya kuwa nchi ya sasa hivi na mbingu hii imewekwa akiba kwa ajili baada ya ile miaka 1000 Yesu atakapokaa katika kiti cha enzi kitakachoshuka kiti cheupe na kuhukumu. Kumbuka moto utakuwa umefanywaje? Tayari umeshashusha ule moto wa jana. Kila kitu kitatupwa na kinachofuata ni nini? Kinachofuata watu wa Mungu, patatokea mbingu mpya, nchi mpya na mji mpya. Hii itafanywaje? Itapigwa kibiriti. Lakini akawaambia kuwa msiseme kuwa siku zimekawia. Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Ina maana kwa leo hii yawezekana ndio sasa Yesu amemaliza, tangu alipoondoka duniani ndio amemaliza siku mbili na masaa chache. Si miaka 2016. Hesabu za Bwana watu wa Mungu, Bwana achelewi wala hawai. Lakini kwa sasa hivi pata picha watu wa Mungu. Juzi tu ilikuwa mwaka wa 97. Si juzi. Leo miaka 20 haijafika. Aliyezaliwa 97, wengine si wameshaolewa.
Nasema hivi, siku hazigandi mtu wa Mungu, Kristo anakaribia kurudi, maana kwa Bwana siku zinakwenda. Ehe. Mstari wa 9. Bwana hakawi kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee bali wote wafikirie toba. Umeona sasa? Hiyo ndio ninaiwekea mstari andiko hilo. Imekuwa andiko ambalo lipo kwenye kinywa changu kila siku. Sura ya 3 waraka wa pili wa Petro mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Bwana apendi hata mmoja apotee bali wote wafikie toba ya kweli. Sasa kwa nini sisi? Maana yuko kwenye agano jipya. Alafu aliyeitaja ni yule aliyekuwa kiongozi na msingi ambao ulijengwa kanisa juu yake. Watu wa Mungu, tuungane na mapenzi ya Mungu Baba ya kutaona hata mmoja akipotea bali wote. Hii ndio injili ambayo tunahitaji tuihubiri. Mstari wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo unapata leo tafsiri ya siku ya Bwana. Siku ya Bwana sio siku ya unyakuo. Siku ya Bwana itakuwa ni ile siku ya nini? Siku ya hukumu. Kumbuka kwenye agano la kale, wakati wa Babeli walikaribia kuhukumiwa, Waisraeli walikaribia, Yuda walikaribia kuhukumiwa na Babeli, bila shaka manabii alisema kuwa siku ya Bwana inafanya nini? Inakuja, ambayo ilikuwa ni siku ambayo ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa na hekalu likabomolewa na kutiwa nini? Moto, ile hekalu la Suleimani. So siku ya Bwana ilikuwa ni siku ile ya hukumu juu ya wana wa Yuda. Na sasa ile ilikuwa picha ya siku ya Bwana halisia inayokuja, ambao ni siku ya hukumu, ambao hii dunia yote itaharibiwa na itatokea dunia mpya, lakini kwa wale watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo umepata jibu lako. Ipigie mstari ya kuwa siku ya Bwana ni ile siku ya hukumu, ambao vitu vitateketezwa kwa moto. Ehe. Mstari wa 12. Mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambao katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Umeona? Nchi mpya na mbingu mpya, hiyo inakuja. Na kwa ajili ya wakina nani? Kwa ajili ya watakatifu. Ndio maana wengine wanasemaga kuwa eti hakuna kurithi sijui nini. Ni nchi. Watu wa Mungu, hii itatoweka. Lakini ni mji gani utakayeshuka? Nchi gani itakayeshuka? Ile bustani ya Eden ambayo ilipotea, ile ndio itakayeshuka. Tutaiona kwenye kitabu cha Ufunuo, tutailinganisha hii mji mpya na vigezo vyake na thamani yake na vitakavyokuwepo ndani yake na vilivyokuwepo kwenye bustani ya Eden. Utaona kwa kumbe bustani ya Eden ilikuwa hapa duniani, lakini ilipotea, na maana ilikujwa ikapelekwa juu, itashuka tena. Maana kwenye bustani ya Eden palikuwepo na tunda, ule tunda la uzima wa milele. Ukisoma Ufunuo sura 2 mstari wa 7 utaona patakuwepo katika hiyo mji mpya, utakuwepo matunda ya uzima wa milele, ambao watakayekula matunda ile hawatafanya nini? Hawatakufa bali wataishi milele. Sura 14. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nani wesabudi uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa. Umeona tayari Petro anajirudi. Kumbuka kwenye kitabu cha Wagalatia, Petro alinyoshewa kidole na Paulo. Petro alienda kumtembelea Paulo. Tayari wakala kawa nakula pamoja. Lakini Yakobo aliyekuwa ni kiongozi wa kanisa la Yerusalemu aliposafiri na kwenda kule Galatia, Petro alipomuona, Petro na Barnaba akaogopa kula na watu. Paulo akawanyoshea kidole.
Ndiyo maana watu wa Mungu kiniona nafanya makosa, ninyoshee kidole kama Paulo alivyonyoshea kiongozi wa kanisa la karne ya kwanza, Petro. Lakini Petro sasa anajirudi akisema, akitambua kuwa Paulo alikuwa ni moja kati ya wale aliyetumika na Mungu. Lakini anasema kwa ingawa kuna maandiko mengine ambayo ni vigumu kuelewa. Ni kweli watu wa Mungu, Paulo alikuwa ni mtu wa kiroho na injili yake ilikuwa na mambo aliyojificha mengi, kwa sababu hakuipokea kutoka kwa wanadamu, alipokea kutoka kwa Bwana mwenyewe. Ndio maana akasema injili yangu sikupokea kutoka kwa mwanadamu, ilitokea kutoka kupitia ufunuo kutoka kwa Bwana moja kwa moja. Ndio maana lazima uwe katika ngazi ya juu, yani ukae vizuri na Roho Mtakatifu, ndipo utakapoweza kupata tafsiri zingine ya maandiko ama nyaraka za Paulo. Lakini Petro anasema hapo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wanapotoa na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Umeona sasa kwa nini alisema hivyo? Nitakupa mfano mmoja. Pale ambapo Paulo anamwambia mwanawe Timotheo, kwa mwanangu Timotheo, usikose, usinywe maji bure pasipo kufanya nini? Pasipo divai, kwa ajili ya nini? Ya tumbo lako, kama ujawa vizuri na Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wengi sana wanaishia kunywa pombe kwa sababu ya andiko hilo. Ndio maana Petro alisema kweli. Lakini kumbuka ya kuwa haitakiwi ukaribie hata pombe. Achia mbali kuonja. Kama ilitumika kwa sababu ya tatizo la tumbo na maji ambayo alikuwa nayo Timotheo, je, sasa hivi dawa za tumbo zikiuma hazipo? Usilete visingizio, unapiga taska, unapiga sijui Kilimanjaro ya baridi. Eti umejua Paulo alisema kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya tumbo langu. Wewe ni mlevi tu. Acha ulevi wako. Kama ilikuwa ulevi nafaa, kwa nini Eli anamnyoshia ana kidole ya kuwa, ewe mwanamke, acha divai yako? Kwa nini amnyoshie kidole kama kilevi ulevi ilikuwa ni kitu cha kawaida? Katika Agano la Kale na Agano Jipya, pombe marufuku kwa jina la Yesu. Amen. Mstari wa 17. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hao, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao waharifu, mkaanguka na kuacha udhibiti wenu. Lakini kweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, tukufu na yeye sasa na hata milele. Amen. Umeona? Usichukuliwe na kushindwa na dhambi za watu wengine. Watu wa Mungu, kuna sehemu ikifika, acha kabisa mtu. Ili ukaze mwendo, ukae vizuri, utaweza kumuokoa. Usijipatanishe na mtu paka dhambi yake ikubebe. Simamia ukweli. Mtu akitenda dhambi, muite mkalishe, mwambie Bwana, dhambi ni mbaya. Unapotenda dhambi, matokeo yake yataanza kukuhukumu hapa duniani. Nakupa mfano. Imetokea mtu amezidi kufanya uzinzi, hatimaye yuko nyumbani wa Bwana akapata ukimwi. Watu wa Mungu, ukimwi sio tu watu wanapata kule nje, makanisani, kwa sababu wabaya wote wamekimbilia wapi sasa hivi? Wamekimbilia makanisani, na makanisani yenyewe hakuna neno la Mungu la kweli ya kuwatengeneza ili wajue ukweli na wapone. Kama sasa wao wanahitaji kuponywa, lakini wao ndio wanayetenda dhambi, wataponaje? Ndio maana watu wa Mungu, kiwepo nyumbani mwa Bwana, uwe makini. Don't trust anybody. Usimwamini mtu yote. Hauwezi kukuahidi mbingu usiofikika. Uwe makini kabisa nyumbani mwa Bwana, maana shetani amejenga makazi nyumbani mwa Bwana. Uongo unafanyika nyumbani mwa Bwana. Uzinzi ndio usiseme. Angalau hapa nilikuona nitakutimua vibaya mno. Heti unafanya uzinzi? Yaani naweza nikaruka nayo ukuta pale, yani mpaka unasema, "Hey, mchungaji nani yule?" Wewe ni mchungaji? Sikuachii mimi na wewe tu ukiruka, kwa mimi nimeruka ukuta nasema yes. Mwacha Mungu, kae mbali na dhambi. Hii dhambi kwangu allergy. Tuishi maisha matakatifu. Utakatifu ndiye inayefanya tunaona miujiza mikubwa tunayoona hapa. Kwa nini watu wanaombewa inashindikana, wakija hapa machizi wanapona, wasiyetembea wanatembea, wanayekaribia kufa wanainuka wanatembea tena? Kwa sababu ya utakatifu unayetunzwa katika eneo hili.
Tukiacha hiyo utakatifu ikaondoka, hatuwezi kuona matendo makuu ya Mungu. Tukiishi maisha matakatifu, Mungu anaahidi tutazidi kuona maujiza mikubwa ijawahi kutokea duniani. Maana imeandikwa ya kuwa tukiamini yale aliyetenda Yesu, na tutatenda makuu kuliko aliyefanya nini? Uwe mkao wa kula kuona matendo makuu 2017. Kwa aliyezuia watu kuja ameshaachia watu watakuja, na mimi nasema utaona miujiza mikubwa mpaka utakuona lia, lakini kama tu tutaishi maisha matakatifu yanayempendeza Kristo, kama eneo hili litakuwa takatifu, kama kila mmoja anatakataa dhambi. Umeona mchungaji anekaa vibaya, mwambie mchungaji kaa vizuri, saa ya kwenda mbinguni imefika. Umeona kaka ama dada katika Kristo aje kaa vizuri, mwambie dada kaa vizuri. Chachu kidogo uchachua nini? Donge nzima. Kama Petro akahubiri injili ya toba na injili ya utakatifu, Paulo, Kristo mwenyewe, Yakobo na wote waliandika nyaraka, hata aliandika waraka wa Waebrania akasimamia hiyo. Na sisi wanakizo kuu tunasimamia utakatifu, tunasimamia utakazo. Unapotakazwa unakuwa mtakatifu, unapokuwa mtakatifu kila unachokigusa kinakuwa kitakatifu. Ndio maana lengo la kuombea chakula ni nini? Ili chakula kiwe kitakatifu, wanayekula nao watakaswe wao watakatifu. Mbona we familia yako kila siku umewaombea chakula hawajatakasika? Unaombaje? Hilo ni swali naye kuwasha nayo. Unaombea chakula namna gani? Yesu alipoombea chakula wale waliokuwa vipofu kiroho, wakina Kleopa waliokuwa naye njiani, waelekea imamu sema, jamaa katoka kali, vipi? Unjui story ya mji bwana. Jamaa katoka kali, jinsi alivyokuwa anasema anafufuka. Kafufuka bwana. Kaburi ameiacha wazi. Anasema, na yeye akajumuika pamoja na. Hebu nasemaje? Wewe huyu mgeni hapa Yerusalemu, mambo yaliyotokea uyajui? Akasema hata sijui. Baadaye akaanza kuambia jemeni, haya si ndiye aliyewaambia wakati bado ni mzima ya kuwa mwana wa Adamu atateswa, atasulubishwa, atakufa, atafufuka. Lakini mioyo yao inachomwa. Wakaenda, walipofika imao, Yesu akajifanya anapitiliza, akamwambia, bwana usiku umefika, bwana usije kuuawa huko, bwana karibu. Yesu akakaribia, cha ajabu ikaletwa mkate. Ilikuwa hivyo, akaacha mgeni akaomba. Hawakuwa vizuri wale. Maana kile story mgeni huwaombi. Wenyeji ni wanafanyaga nini? Ina maana mabwana wale wakina Kleopa hawakuwa vizuri. Mgeni alipoomba, kumbe alikuwa mtakatifu. Alipoiombea chakula ikatakasika ikawa takatifu. Wakina Kleopa walipombeka na kutupa mdomoni, macho akafua, Kristo akatoka mbio huyo, akatoweka. Wakakimbia mpaka Yerusalemu, wakaambia wanafunzi, tumemwona Bwana. Nasema hivi, tunakoelekea mwakani, nitafundisha watu jinsi ya kuombea chakula. Nitafundisha watu jinsi ya kuomba aliyepo Bunju, aliyepo Kinyerezi, aliyepo kule kwa mfuga umbwa, kule aliyepo wapi. Saa 4 usiku tunaomba. Tutakapoomba kuna mchele atakayeruka katika anga la Dar-es-Salaam. Wakae mkao wa tutakapoomba. Hata waganga wanae piga mdomo, bimbwenga, yani tutafukuzaje? Tutawafukuza vibaya mno kwa jina la Yesu. Wote biashara hiyo waanze kufanya biashara nyingine. Hiyo biashara inaenda kuingia gundu siku chache zijazo. Tutaomba, tutajaribu silaha, tutaomba kwa ajili ya dunia. Amina. Tukisema tumeamua kuanzia leo kwa jina la aliyefanyika kuwa mbuzi wa kafara, ya kuwa anga lote inatawaliwa na damu yake. Hakuna mchawi anayeruka, hakuna mchawi anayekohoa, hakuna mchawi anayefanya uchawi. Amen. Dunia ijarudi kwa Yesu. Amen. Lakini itarudi tukiwa na neno la Mungu la kweli, tukiwa na utakatifu. Lakini kama we mwenyewe bado kuna vivi vinani fulani fulani vya sheria fulani fulani vya kichawi, lazima tuyaweke pembeni, maana tunakwenda kufanya kazi kubwa ijawahi kutokea. Amen.
wachawi watapata makati mgumu kwa sababu hawatuta wapiga kama wanako pigwaga. Of course wawapigwi. Wangekuwa na pigwa wangesha kufa. Sisi tutafanya mahesabu nyepesi. Tutakamata uchawi, kila uchawi. Maana si roho. Na sisi pia tuna roho. Tutakapotuma roho ikapambane na roho chafu. Kuna roho ndani ya mtu wakati huo. Nasema kuna mambo ambayo Mungu anaonyesha tukikaa vizuri yuko tayari kutembea pamoja nasi. Amen. Kama alivyotembea pamoja na wale wanafunzi waliokuwepo kwenye karne ya kwanza. Amen. Hebu pata kwa nawaza kwa kama mtu mmoja imeandikwa moja upige 1,000, wawili 10,000. Kwa nini walokole wote waliopo katika mji huu wanapiga 1,000? Mbona mapepo yamezagaa angani? Lakini walokole usiku kucha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napiga mashetani teke wewe. Wanapigwa mateke hao walokole. Maana mashetani asingekuwepo tena, kama mimi napiga 1,000, mimi na wewe tapiga 10,000, wawili 10,000 usiku mmoja, tungekuwa tumeshafukuza mashetani duniani. Hakuna nae umba maumbe nae takiwa na kushinda. Maingizo, mwembe, mafundisha kupata mapato ya aibu. Hao wenyewe wanamtumikia shetani. Wewe ukitumia silaha za shetani, wewe sio mtumishi wa shetani. Wewe kama unaua watu, unaua wachawi kwa jina la Yesu, unajenga ufalme wa nani? Hao wachawi wakifa wanaenda mbinguni? Wanaenda motoni. Je, wewe ni mfalme, unafanya kazi ufalme gani? Unajenga ufalme wa shetani. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Wengine wanasemaga mchungaji wetu inaonekana wewe mchawi bana. Mbona unaunga wachawi mkono? Njoo nifungue na wewe Biblia kila kipengele tuone. Nyaraka imejaa hivi sasa. Nilikuwa najua kwenye vitabu vya Injili, sasa nyaraka zimenijaza hiki. Kila kona nyaraka. Nani mwenye swali nataka niombe? Nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Nani